saizi ni S.O.G. hapa ndani ya S.O.G. community. Niko street, niko Nairobi County. Nimepatana na fan mwingine hapa na wacha tumuite civilian, wacha tumuite nimepatana na mtu, nimepatana na mzito. Nataka tumuulize zile maswali zangu za celebrity true test fan. Nataka nijue yeye ni fan, yeye celebrity ni mgani mwenye yeye akiangalia tu hivi. Mtu wa namba ya kwanza kwa TV anasema nasikiza ngoma ya huyo. Kama ni comedian atatuambie mimi napenda comedian fulani. Alafu tuone kama ni true fan. Apige kama ni ngoma ya msanii apige. Kama ni comedy ya msanii apige joke moja. Waje tuone itakuwaje. Mzito, inakuwaje? Kitu baba yeye. Ah, poa sana. Inakuwaje? Sawa kabisa. Ehe. Na mimi niko sawa. Wewe uko aje? Welcome to S.O.G. Comedy TV. Hii ndio channel hapa tunachambua kama tunatafuta wale mafans wa true kwa wa celebrities wa Kenya local talent. Uko ready tuanze? Haya, before tuanze, hebu niambie wewe ni fan wa celebrity gani kwa music? Music BENSOUL. Okay. Yeah, in Kenya BENSOUL eh? Huyo ndio nikikupea remote hivi tuko na TV hapa tuko na meja tuko na jua kali una choose BENSOUL kwanza. Choose BENSOUL kuna very distinct way of remember. Haya. BENSOUL hapa niko na fan wako, wacha tuone kama ni fan true ama ni fake fan, si ndio? Haya. Tupe kitu ya BENSOUL. Piga kitu ya BENSOUL. Twende kazi. Vizuri kabisa. Eh. Never forget you, never pretend to. Tumepita kwenye jua, tumepita kwenye mvua. Home has been so since you came. Eri ungejua, ine sitojua. Zile mvua zanga sana. Picha zinakuangaza maana. Na yule na panganga ni maulana. So siwezi ngoja mpaka vile tutaona. Na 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 vile tutaona. Na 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 na. Ah, kali, ah, kali. BENSOUL, BENSOUL, huyu ni true fan. Enyewe wewe uko sawa kwa BENSOUL, si ndio? Na nikupea jua kali bana. Ama meja. Ama wanakuja namba 2 na 3. Au kidogo. Kidogo. Au ni your skin kiwa tu. Sema just kalaje kusaidia sisi sema na. BENSOUL, huyu ni true fan wako, hata hiyo ngoma yako naijua. Like huyo huyu ni true fan man. Wacha tuingize kwa comedy. Niambie in case unajua Kenyan comedians. Tunaanza Kenyan comedians. Anza na wale wa kitambo. Tuanze na mzee wa heshima, mzee Jachin mwenyewe the host. Tukuje Jalango former comedian. And say niambie. Okay. The point is unajua Kenyan comedians. Niambie ukiangalia hivi ni comedian tu mgane mkenya unasema huyu wengine baada. Comedian wako mgani unapenda Kenya? Hapo sasa ni kama wa juu niambie nikutajie ma comedians wa kwani nasema ni ngumu kupata mmoja. Mimi sina mmoja kwa comedian. Kwa musicians sana kuna like comedians kulikuwa na Jasper, kulikuwa na Smadioka, kulikuwa na lao wote. Haya sawa, fanya hivi. Jasper ni huyu, Smart Joker ni huyu, MC Tricky ni huyu, Professor Amo ni huyu. TV zote zimewakwa hao watu. Zima TV 5 bagisha moja. Azima TV ya Jasper, Tricky, Amo, Churchill, Jalango, utazima. Juu uwezi kuwa ni sawa, hata mimi napenda creative but niko na favorite kiasi tu. Lakini si ati wengine nawachukia. Lakini kuna ile favorite usemee. Hawa nawapenda lakini for now wacha niangalie huyu. Sawa. For now. Wacha ni decide kuchagua anaitwa nani Jasper. Jasper Murume. Alakuwa natu na in as much as akona jokes fine bado anachapa na. Swali moja. Umetoka county gani wewe ushaka? Meru County. Sasa hiyo hapana. Hiyo hapana. Hiyo sasa Sasa tusilete hizi hapa pia. Hatusilete. Haya. Haya, nipe joke moja ya Jasper Murume basi.
akona mingi, hata mimi nazijua, akona mingi. Moja nakumbuka. Hata concept, ukili pia concept na concept. Nakumbuka kumetea manikuzeta. Na bicycle. Kwa stage. Hapo wakanza kuongea about the manjam. Mwingine mtu anaendesanga baiskeli yake na style yake peke yake. Oh. Unapata mwingine anakuja kuiba. Anaingiza mguu kwingine anaanza so ideally nilikuwa najua nini anamaanisha hiyo tu. Oh. Kuna kitu alikuwa anamaanisha najua. Najua ilileta shida. Ikaleta shida kidogo kwa hiyo nilicheka. Unamaanisha unapenda hizo vitu. Si ndio? Unamaanisha unapenda hizo vitu. Sasa mimi nilikuwa high school. Sikuwa nikipenda vitu normal. Ah sawa asante sana. Kwa hivyo sawa kwa musician ni Benson. Kwa comedian ni Jasper Mrome, si ndio? Aya, swali ya mwisho. Ni comedian mgani au mpendi? Asipo ubaya. Yaani tu lakini haina vita lakini lakini sipo ubaya. Hata kama mimi tunasema S.O.G uko wangi. Lakini sio haina shida, haina shida. Sipo tu. Yaani mwenye yaani comedian sijua. Yaani comedians mwenye anafanya comedy lakini ni sawa tu ako na audience yake lakini kwako wewe mimi si audience yake. Tutumie lugha wewe si audience yake. Ni comedian mgani wa Kenya? Ndio mtaona. Na mwingine anapata more or less a content creator. Anaanza sivyo tu kupepea kitu ni. Nani huyo direct? Ati anaitwaje? Sijui tukapito mimi naye. Kapito? Eh. Boys man, boys boys one of the amongst the proper the new or the new generation, new generation of the content the social media means. Kadusko ama? Oh, Kadusko. Si Kadusko. Ah, Kadusko ni nono. Ah, si Kadusko. Nasema Kabuzi leo kapinto ile. Aya, hebu twende. Twende ile old generation. Ile old generation pale kwa akina Eric Omondi, Fred Omondi, Eric Omondi. Hebu twende old generation. Nani mwenye tu yaani si bombani. Yo generation. Hiyo generation. Yo ndio generation kwa comedians. Ah, wengine wanasoma kwa hiyo generation. Sema hata butita. Hata kama ni butita tu ile. Ah, butita. This is that. Sema tu ile. Ni komoni. Ai, ndio umejua. Yaani wewe umeni, na siko ubaya, si ndio? Ubaya tunaifanyisha. Maana chochote, lakini kuna vile tu ama ni vile anapiga mbwembwe sana zaidi mnamjua. Eriko ako sawa bro. By the way mimi niko kwa media by the way Eriko. Acha nisiseme wasinisulubishe. Sivyo, kuna time zilikuwa na watch. Mimi nimezoea ku watch kwa kile kote. Kuna time nilikuwa na watch Africa to City Comic kwa whole different up the comedians Churchill alikuwa anatengeneza show. Sawa kwa kinani akina basket mode. Yaani unasikia comedy ya kila mtu mwingine nikasikia. Alafu Eriko akaniambia nani comedy. Ukasikia hiyo kidogo. Kwa hivyo tuseme kidogo Eriko kidogo tu lakini ana bamba akona showbiz kali hiyo sasa hata hiyo mbwembwe acha apige mbwembwe lakini ukiniambia story ya kombe haya unaweza mwambiaje Eriko akiprove unaweza mlai kama aseje kiprove boa yani wewe ndio mimi ni vile tu sasa ni sawa so Eriko Omondi uko na fani wako hapa. Yaani ni nasipo baya. Usimpige wewe Eriko Omondi bana. Ni sawa. Nitasikiza. Sasa namchukia tisa wewe sikiza kitu na bana. Nitasikiza lakini bana nitasikiza. Ida wewe anapata views, ida wewe ana grow, ida wewe anapotimo kodi ni yeye. Ndema. Sawa bro. Mimi nashukuru. Mambo ikuwa poa sana. Si ndio? Sawa, asante sana. Sawa. Hello guys, mazi S.O.G Comedy TV, jamaa amesema comedian wake, ule amesema ni Jasper Mrome, musician amesema ni BENSOUL, mwenye ule comedian, kidogo, Erika Omondi.